Yombo. Oh, Kanga, ça va? Alhamdulillah, wafet. Oh, ça va, tranquille. Wamban mana na hira wan. Sina mas alan san hudzise wabo ne koto shindo yajib. Bah, so ise biwa maja tina yangu nto hudzisa yo. Yo, tstambo. Sababu. Ok, donan donan. Ewa, watkufu nsobenza mvulikie ya mas alam, tuwa dona jawabu, atojua ajibu babo ne ka unu ambalo la jibu wa hunu kala dunganzia. Babo, tina katimu ingo ulatsa, nsobudzisa yombo. So ala jawabu. Dagutin. Maureban, luna aria bismoja tu neva monya vua yobira mro amaj. Oh, mais c'est simple ça. De haba. Sada. Oui, umongavu. Wa jeje. Umongavu. Nsenda u usuja. Ah, su disa language au bas. Valez-moi Maureban. Da gotini de va fanyulwa PM ya tlwa sans cerca par dormilo to paralelo. Maurevano va fanywa PM. Ouais. Et toi sans cerbe ke paro rumishi hata lovan. Mana kai senda. Kai senda. Ti ti. Ah, hako. Oh my god, kya. Tabe suja, tabe suja. Ok, un batisha. Ewa. Komini ya havi maurevanu iliyo na bazari nyingi. Oh, kanga yo, malambesa. Yo havi. Kominya dembeni. Zoku hili raungu, wongo juta hajangwa. Hajangwa. Zoku bazari tubu. Disi swala beti de loka me musa. Ewa, basi, dagotini maurevanu. Iliyo kamba wafanyi wa parki, ya ungaza, ya ubumua, ni wairengi waifanya bazari. Wasiuza mafiliki yombo pia tuzo sudwa na trofi wala la la ili hafi aparti unafani shtu saidisa erongoa tin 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 tunzu tunzu ah zongo ili tunzu wadu hata mafana tunzu na masinza kia wala waka ilu warake parkuwa ifanya bazari ee Wano. Wao na unaende. No enda enda. Wanita mwema sofa ujibu ya maswala. Ewa. Basi dagotini. Wanriso waha peimira hataka zalo atati zalo atopara leo wala peimio kaisa. Ula la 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 la. Yuzi. Jeji ya rumu angavu. Jeji. Amma. Hey. Maizi ya mabushina. No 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 no. Sisi nitoi para. Ede habi. Tambo zangu zinkomea. No, no, kanga. Si, hai ben. Ave bene. Omu kino ujua tongo nyingi. Omu tanga maurevano, omu una pia tongo zasa. Omu kurongo ponyo leza uzafaruana mbea, makapita shtu ezia wabu. Suudi samoja langu tu, neka utoshona lupare. Na gotini, arma kuminia shirongi. Waambilo watu para jimnaza tau para leo, antren maza wa sisifanya porwa na tau para leo. So para jimnazi. Hmm. Shirongi? No, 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 no. Ah! Tau para. Tsimkura. Ewa. Ewa. Watsimkura ranguma hailo vaplatuti ni wambilo wa jimnazi, tatiji katu. Tato kuveri. Ta karija mba ili fanyati ni tata igawa mavule tu alu. Yofeza bidite. Tsamu senda. Uwe. Ewa. Watari. Tata yari. Dagotin maurevanu. La kodai plato polivalan. Uwe. Landa washiwa teria helikopteri. Uwe. Je. Non, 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 rasa, rasa, je vous banon, on a mémoire, voix. Toujours dit, vous m'assoyez la main, il dit, mon avot, n'a doute. Kaikiri, ou toujours, ou toujours. Amjago. Ah. Bon, parce que vous ne cassez, Amjago, mon avot, n'a doute. Entre Amjago. Na bouyouni. Ah, deyo, bouyouni. Ah, voilà. Mwamu kome sa. Baso ujwa jejeje. Mana ya bouyouni ili kamwe ya, kamwe hutina teria bulu. Ile mkini vuka tu mwana shanti ya kavani. Vale amba gudrola baki le nara tsomola vale afanya amba ili. Teria iliko. Teria iliko. Ewa. Sisi maizi. Basi, sinana moja tilo. Kominia habi. Maurevanu.
amba proje zahe pia za en phase de faisabilité. Oh, kanga yuba kulu suz la paha swaf. Oh, mande. Vana yotu para kam davas yode kominia bandrabo. Am sonne nzebe tso benza. Ba wii yu manza. Baswa o na au kusina. Mana nza nende. Una? Ba miti na moja tu su jibu, su disal van ne kao shundu jibu bavo. Rsumari za wapu. Kofia direct. Ah, iyo. Bon. Zia. Ei, namarui. Ha. Lola nyu pia nyu mudunga o TV mafumboni su alalo. Oh, wo pia watu parakado. Oh. Pia o. Bantu. Watu shinda wa paru su alalo. Pia wa parakado. Komini ivi maurevani de kaisnamera. Oh. Shasal, jabelo su alasa. Wasu namba wa komini kainamera. Tsaswiri, maurevani wa komini moja kainamera. Ah, ija. Hey. Shirongi. Ah, vrema kanga bakupire. Olala, oh, wafutswa swafetsa kwami. Oi, komini shirongi kaina mera. Shirongi kaina. Kentrala neti kentrala. Maraba tukufubanda marlunga to para wavur, sumoshian maraba be mushanger tona nakatwangina na tongozangina madzadza rongwa kaskomo. Babu bashaka mshakiki. Maz majin. Au sonaje. Dena mnyo kam. Pare kamera, mbodo.